Naam, ni kwa mara nyingine tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Arena Sports. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe. Usiache kubonyeza neno hilo, lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi, basi usiache ku like, ku comment na ku share video zetu kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila zinapowekwa. Na leo tunaendelea tena pale tulipoishia. Ni swala zima la usajili, na tunajua dirisha hili lilifunguliwa Disemba 16 mwaka jana. Na hivi leo ni Januari 10, almost siku 6 zimebaki liweze kutimiza mwezi mzima. Timu nyingi zimefanya marekebisho, lakini kama tunavyojua tunaendelea kuzungumzia na kufafanua au kuchambua zaidi tetesi ambazo zimekuwa zikihusishwa na timu mbalimbali kwa ajili ya kufanya usajili wa wachezaji mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti. Na leo tuko hapa kuzungumzia au kuchambua zaidi usajili wa Jean-Marc Makusu, ambaye huyu tunajua ni Mkongo, anetokea nchini Kongo, asili yake ni mtu wa Kongo, anayehusishwa zaidi na kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya mapendekezo ya kocha mkuu Mr. Robert kuweza kuweka wazi kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine mwenye kasi, maarifa na ujudi zaidi ya pale alipoishia John Rafael Boko, kwa maana mpaka sasa amevutiwa na ushambuliaji wa mshambuliaji huyo ambaye yupo kwa Simba kwa muda sasa, na amesema anatamani apate mshambuliaji ambaye atakuwa na uwezo na vitu vya ziada zaidi ya pale alipoishia John Rafael Boko, kusudi atakapokuwa akihitaji nguvu zaidi, basi asisite kuwatumia wote wawili. Kwa hiyo ameliweka wazi na Simba wameweza kufanya mazungumzo, na ni tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba Simba wanahitaji kufanya usajili wa Jean-Marc Makusu, na bado hatujajua taarifa kamili kwamba ni lini ataweza kujiunga na kikosi hicho na wapi wamefikia, aidha wamekubaliana au bado imekuwa ni changamoto kumpata. Lakini tusubirie muda na wakati tutaweza kujua hili, kwa maana hizi ni tetesi kama tulivyotangulia kusema. Na nikukumbushe tena, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika channel yetu pendwa, basi usiache ku like, ku comment na kushare mpaka pale tutakapokuwa tunapata taarifa kamili. Until next time, bye bye. Nikukumbushe tena, hizi ni tetesi.